Habari, karibu katika mwendelezo wa video kuhusiana na kutengeneza graphics. Leo nimekuja na video fupi ambayo nitaelezea kwa kifupi sana kuhusiana na muonekano wa Photoshop yako pale unapoifungua. Hivi ndivyo Photoshop inavyoonekana unapoifungua. Inategemea unatumia Photoshop ipi, kama ni CC au CS6, hazina tofauti of course, zote zinafanya kazi moja, na ukitumia hii, ukitumia ile nyingine, zote unatengeneza graphics poa. Kwa hiyo tuanze na huku juu, unaona kuna hizi icons kama text fulani hivi. Hii ni menu bar. Hapa inakupa nafasi ya kutengeneza file nyingine, new file. Kwa hiyo ukibinya tu hapa hivi kwenye file, unatengeneza new file, unaweza ukarecover file ambayo ulikuwa unalifanyia kazi previously. Pia unaweza ukaya import, una import labda frame na vitu kama hivyo. Unaweza ka place file kama unataka kufanyia kazi ya file fulani hivi au picha fulani, unaweza kaja kwenye place hapa ukaiweka. Pia kuna edit na kusaidia kufanya editing, kuna image unafanya modification kwenye image, labda unataka kuiwekea adjustment na vitu kama hivyo. Layer inaonyesha layer ambazo unazofanyia kazi, type, vitu vingine vipo hapa, lakini unaweza usio unavitumia mara kwa mara. Kwa hiyo nitadili na vile vitu ambavyo unavitumia mara kwa mara. Kuna select, unaweza ukaselect ukadeselect. Hii ni inakusaidia kama umeselect, umefanya selection kwenye image yako, labda unataka kucrop. Kwa hiyo ukiklik hapa select, inakusaidia ku deselect au kufanya vitu kama hivyo, modification nini na vitu kama hivyo. Kuna filter, kama unataka kufanya filter, kuweka blur kwenye picha yako, kuweka noise, kufanya sharpening, kustylize na vitu kama hivyo. Kuna view haina shida. Pia kuna hii window inakusaidia kufanya selection, kwamba inakusaidia kuchagua kwamba unahitaji Photoshop yako ionekane vipi. By default huwa ni essential, ila unaweza kutumia new CS6. Ukibadilisha hiyo, unabadilisha muonekano, na muonekano unakuja ule wa new CS6 style. Unaona kila kitu kimebadilika. Pia unaweza kuweka muonekano wa painting. Ukiklik inakuja muonekano wa painting kama hivyo, ila mimi napenda kutumia default na ndio iko hivyo, ni vizuri kutumia default. Kuna help na vitu kama hivyo. Kwa upande wa kulia huku kuna hii panel, huku kuna colors, kuna switches, unaweza ukaongezea. Ukija kwenye window hapa hivi, labda unataka kuongezea kitu, unaangalia kitu ambacho huku hakipo, ukiklik kinakuja. Kwa mfano yake ni timeline. Timeline inakuja kwa chini huku. Kama unataka kutengeneza animation nini, timeline inafanya kazi hiyo. Pia labda unataka kuweka navigation, navigator, inakusaidia kuonyesha kwamba upo katika sehemu gani ya picha yako ambayo unaifanyia kazi na vitu kama hivyo. Pia kuna hizi adjustment, kwa sasa haziwezi kuonekana, ila ukitengeneza new file unaweza ukaziona. Kwanza tufanye kama tunatengeneza new file. Okay, layer 0 tuweke hivi, labda to place file hapa faster, to place image, labda tuweke ip, wanchagua image, of course unaweza kuweka image yote, labda tuweke hii hapa. Sawa, yeah, hii hapa uki double click una place hapo, au unaweza ukaklik hii hapa, inafanya kazi ya kuplace. Kwa hiyo ukija hapa hivi, hapa kuna brightness. Kwa hiyo unaweza kuongeza brightness kwenye picha yako. Unaweza ukawekea, unaona inabadilika, inakuwa na brightness kubwa, mwanga. Pia unaweza ukaiwekea, ukafanya leveling. Ukafanya leveling kwamba level, yani kwamba una balance color, labda unataka kuzidisha nini na vitu kama hivyo. Pia kuna curves. Curve inakusaidia kuongeza mwanga sehemu fulani na kupunguza mwanga sehemu fulani. Kwa hiyo unaweza ukatumia curve kufanya kazi hiyo. Pia kuna hii exposure, unapunguza mwanga, labda mwanga mbele kabisa unataka mwanga uwe mdogo, katikati pale na mwanga fulani, nyuma kabisa background kwa kuna mwanga fulani, curve ndio inafanya kazi hiyo. Zipo nyingi of course, na tutatumia kadri siku zinavyozidi kwenda. Pia kuna hizi layer. Hii layer kama nilivyokuonyesha huku hivi, layer. Kwa hiyo layer ambazo nimezikliki, kwa mfano brightness hapa hivi inaonekana kwa hapa hivi.
kwamba hii hapa mara kwanza nililick brightness, kwa hiyo brightness hizi ndio layers zote ambazo zimejitengeneza. Nikaja nikabonyeza hii hapa level curves pamoja na brightness vitu kama hivyo. Pia kwa mkono wa kushoto huku kuna hizi icons, hizi icon kila moja na kazi yake. Kuna hii hapa ya kuplace, kwa mfano umeweka image, umeplace image, ukiklik hapa ndo ina place ile image yako. Pia kuna hii hapo, vitu vingine huwa sivitumii of course. Kwa hiyo unaviacha kama vilivyo. Na wewe mwenyewe unaweza usivitumie pia. Kuna hii hapa crop tool, inakusaidia kufanya crop, labda image yako unataka uicrop katika size fulani. Hii inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo unaweza click, ukija select hapa una crop kama hivyo. Hii hapa inakusaidia kufanya quick selection, labda unataka kuselect sehemu fulani ya image yako, kwa hiyo unaweza select alafu uka crop. Kwa hiyo ndio inafanya kazi hiyo. Ukija hapa kwenye select tuna deselect kama nilivyokuelezea mwanzo, kwa hiyo ile select inaondoka yote. Kuna hii hapa drop, hii inakusaidia kubadilisha rangi. Unaweza kubadilisha rangi, kuna ruler, kuna note tool, vitu kama hivyo. Kuna hii hapa brush, ya brush kama unataka kupaka sehemu fulani hivi ya image yako, inabidi kwanza we select image ndio uweze kutumia nini brush. Lakini hapa anaona kama inazingua, ila function nyingine zipo. Unaweza ukaja kwenye window ukaziongezea brush, au ukaja hapa kwenye brush ukachagua kwamba ni brush gani unahitaji na ukaifanyia kazi kama hivyo. Pia kuna hii hapa histogram, vitu vingine sivitumiage of course. Kuna hii hapa eraser tool, inatumika kufuta kama umeandika sehemu au umeweka vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo hii hapa inafanya kazi ya kufuta. Unaweza ukaiongezea size, ya size unaongezea huku, unaweza kuweka size kubwa kabisa na ukafuta kila kitu kikawa fresh. Hapa inafutika hadi hapa picha kwa sababu tume highlight huku, kwa ndo maana inafutika, na unaweza ukaifuta yote of course. Kuna hii hapa gradient tool inakusaidia kuweka rangi fulani. Kama sehemu moja unataka iwe labda rangi nyeusi, nyingine inakuwa rangi nyeupe, hiyo ndo kazi ya nini? Kazi ya gradient tool, kwamba unafanya gradient. Pia kuna snudge tool, kama unataka kufanya snudging, labda unataka kutengeneza mawingu, snudge inafanya kazi hiyo. Pia kuna hii blur tool, labda kama unataka kutengeneza background ambayo ina mawingu fulani hivi, hii blur tool inafanya kazi hiyo. Kuna pen tool ndio kila kitu. Pen tool inakusaidia kutengeneza shape yoyote. Kwa hiyo pen tool, ukijua kutumia pen tool na unaweza ukafanya vitu amazing na ukatengeneza graphics poa sana. Kwa hiyo pen tool inakusaidia kutengeneza shape yoyote. Ni vizuri ukajifunza kuhusu pen tool na ukajua kutumia pen tool vizuri, kwa sababu pen tool ni kama kila kitu. Kwa hiyo pen tool inakusaidia kutengeneza shape ambayo unahitaji. Kwa mfano hapa unaweza fill path, ukachagua rangi ambayo unataka ikae, labda redi, uka click okay. Ya unatengeneza shape kama hiyo. Pia kuna text, kuna it ambayo ni text, inakusaidia kutengeneza text zozote kwenye nodi yako. Kibinyo tu hii hapa ina place hiyo text. Kwa hiyo unaweza ukaweka text na ukazikuza kadiri uwezavyo. Unaweza kadabu click kuweza kuplace au una click hapa. Pia kuna hii inafanya kama kuplace na yenyewe kama hivyo. Kuna hii unatengeneza shape fulani, labda unataka kutengeneza mraba, mstatili, yenyewe inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo unaweza kutengeneza shape kama hivyo. Kuna shape nyingi, ukiwekea kimshale hapa na uka it means kwamba kuna tool zaidi ya moja. Kwa hiyo unaweza ukakandamiza na lii mouse yako zinatokea zote. Kwa hiyo unachagua unataka kutumia tool ipi na unaweza ukafanya kazi kwa kama hivyo. Kwa hiyo make sure kwamba hii hapa unajua kutumia, kwa sababu ukishaweka tu na lii tool hapi hivi, labda umeweka hii hapa oblique ellipse tool. Kwa hiyo ukishachora hapa hivi una press hii hapa kuweza kuiweka.
Kwa make sure na una press hii hapa ili kuweza kama unataka kuimove, unataka kuiongeza size inakuwa rahisi. Unaona? Pia kwa shortcut una double click tu hapa. Ukidouble click ina inajiseti yenyewe, inakaa vizuri. Pia kuna hii hapa inakusaidia kumove, ila inatakiwa uselect kwanza. Uselect shape vitu kama hivyo. Ana kama itaki kumove hivi. Ila inafanya kazi kama hiyo hiyo. Pia kuna hii hapa inakusaidia kufanya kuzoom. Unaweza ukazoom fit to screen, unaweza ukazoom kwamba zoom out, unaweza ukazoom in na vitu kama hivyo. Pia kuna hii timeline. Timeline inakusaidia kuonyesha kwamba umeselect unafanya kazi kwenye picha gani. Pia inakusaidia katika kutengeneza nini? Animation. Kwa kama unahitaji kutengeneza animation, hii hapa timeline inakuonyesha na inakusaidia kuzifanyia kazi hizo picha zako. Paka hapo, kama utakuwa na swali lolote usisite kuniuliza kwenye comment hapo chini, andika niulize swali lolote tuweze kufafanua. Kama bado huja subscribe kwenye channel yangu, subscribe ili kuweza kupata kila video mpya ambayo nitaiweka. Tupo kwenye graphics na nitajitahidi kuweka video kwa mfululizo mzuri ili kuweza kujifunza vizuri na kila kitu kiwe safi. Asante na tukutane katika video inayofuata.